Channel O kama nilivyokuambia ni jamani, hii ni Channel O. Yani tumeingia kwa lubukusu yenyewe kabisa. Mama yetu Janerose, you are a blessed mother. Thank you. You are a blessed minister. Thank umebarikiwa you. Sana sana sana. Mioyo ya wengi imesisimka sana sana sana. Mm-hmm. Kitalo yote hapa hapa. Amen. Biga yote macho hapa. Busia yote hapa hapa. Kakamega hapa. Bungoma ni Transoia. Na Transoia. Na hata West Pokot. West Pokot ipo. Wow. Umetubariki sana mama. Amen. Si Chiliba. Mm. Ndio wimbo yako ili wimbo wako ambao ulikuamsha kabisa. Uliiti kabisa na bado una hit. Na bado una hit. Yes. Nini ilikusukuma kabla hujatupatia wasia umisho mama? Mm, huu wimbo siku moja ilikuwa 2016. Nikawa nimekaa, nimeshaimba hiyo Oe Bwelu Yali album imetoka. Na ikawa siku moja nilikuwa nimekaa, nimeosha vyombo nimemaliza na nikaenda nikakaa kwa kiketi kwa nyumba. Na nikawa ninaanza kutafakari. Mm-hmm. Yaani ni kama tu unaweza kuwa, yani mawazo inakukujia. Nikaanza kutafakari, nikaanza kutafakari. Na nikaanza kuoji moyo wangu. Tarumbeta ikilia kweli. Mimi Janerose nitakuwa wapi? Na hiyo kitu ikaanza kuimba masikioni mwangu. Nini ulikuwa unapitia nini? Ulikuwa unapitia mambo gani? Yaani kuna mambo ambayo nilipitia kwa sababu ili nitoe hii album ya kwanza hii Oe Bwelu Yali. Mm. Nilikuwa natoka ku studio kutoa hiyo wimbo. Nakumbuka ilikuwa 2017 tarehe 6 if I'm not wrong. Kesho yake tunapika kura. Na wakati okay. Nilitoka sasa studio kurekodi nikafika Kiminini na pikipiki kanigonga. Na wakati ilinigonga sikuumia. Bali tu Mungu alinipa nguvu nikamsukuma yeye akaanguka huko na mimi naye nikaanguka kwa lami katikati. Kile ninashukuru Mungu ni kwamba hakuna gari lilokuwa linakuja kutoka nyuma yangu wala mbele. Na walipokuwa wanataka kuchapa huyo mjamaa nikasema msimguze. Ninajua kile kinaendelea. Mm. Nikaenda nyumbani kesho yake nikapika kura tu vizuri. Mm. Na nikanyamaza nikatulia. Wakati nimetoa huo wimbo na 2016 hiyo wimbo ya Sichiriba nilikuwa nimeutunga mwezi wa sita na my mother-in-law akahaka. Aha. Vila aliaka nikasema ama hii wimbo ndio ilifanya hii ya Sichiriba kwa sababu ilikuja automatic. Sichiriba silikupwa barobore balichana ye. Sichiriba silikupwa balinda maraka balichana ye. Wayaya bangenywe kamwirwache epapa bangenywe kamwirwache inyinga ichanga olirebwa kimili mokyo kyo wakola. Hiyo kitu ikanifunja moyo nikaweka hii wimbo kando nikasema hii wimbo sita hii. Mm. Kwa nini wakati ni Mungu ananiletea ujumbe huu na my mother in law mwenye ninapenda anaaga akaniwacha. Niliwacha kuimba hiyo wimbo mwaka huu. Nikakuja nikauimba 2017. Amen. Vile ninaimba huo 2017. Mm. Mambo hii ikakuja tukakuja nayo nikakuja nayo mpaka nikakuja nikautoa 2018 mm-hmm. mwezi wa 10 mm-hmm. tarehe 30 mm-hmm. nikalonji hiyo album na vile ilitoka kweli kwa mshindo mkubwa na ninashukuru Mungu mpaka leo hii wanausikiliza Ulaya wanausikiliza wapi na ninaona ukibariki moyo wa mtu. Sababu ya dakika zinakatika mm-hmm. naomba tupe washia wako wa mwisho alafu tukupate vipi pengine mtu kuna mtu ambaye anataka kukufikia najua wewe hata wakati wa kupumzika si rahisi sana kupata. Ninakuanga na shida kwanza simu kwanza ndio sitamani hata kupeana namba kwa sababu wanaweza pika simu mpaka nisikie kichwa imekuwa kubwa lakini nikishika iko tu hivyo. Sasa ninafikanga mahali mpaka ninachoka but
Jambo ambalo ninaweza kuwawachia wasikilizaji watazamaji. Amen. Ni hili. Hizi nyimbo ambazo tunaimba hatuimbi bure, bali zinahubiri. Amen. Na kama una masikio ya kusikia, sikiliza huo wimbo, huu wimbo ambao unasema siichiriba. Imekuuliza hapo chini ikasema ya kwamba toka kwa uchawi, toka kwa waganga, toka kwa watu wachafu, maana siku zimefika. Si mimi niliyesema, ili neno ni Bwana alinena ndani mwangu. Nami nikalitoa kupitia kwa wimbo ili moyo wako ukabadilike na maisha yako ibadilike. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza leo hii, pengine hizo vitu vimekukalia katika maisha yako, waachana nazo, maana parapanda wakati italia utaenda wapi. Si chiribane zikape, okabe waena, uirebe wanda yesenda lwelo. Kwa sababu parapanda ikilia, utakuwa wapi. Maana ya hii huu wimbo kweli, hata mimi ikiimba inanikuza moyo. Najiulizanga mimi Janerose. Mimi ni muimbaji, mimi ni mhubiri. Je, nitaandikwa? Na Bwana nipe hekima ili ni chunge haya madhabahu ambayo umenipa, ili parapanda ikilia, amen, niwe miongoni mwa wale watakao nyakuliwa. Amen. Nawe tamani kunyakuliwa, amen, na Bwana. Amen. Amen. Na ninaamini Bwana atakutendea. Na maisha yako hayatapaki jinsi yalivyo, mpendwa msikilizaji. Amen. Maisha yako hayatapaki hivyo. Amen. Wakati utakeuka na kusiacha njia zako mbaya, wakati utasimama kwenye madhabahu ambayo Bwana amekupea ukihubiri injili kwa uaminifu, aki itakuwa furaha. Lakini kama utahubiri hapa huko kwa shetani, huko kwa Mungu, na kuambia baba sikiliza mama yangu, hakuna maisha huko mbele, kuna kilio na kusaka meno. Amen. Maana ya sichiriba, acha njia zako mbaya, linda sheria za Mungu, shika, tembea katika utakatifu wa Mungu, na kubali kushika maagizo ya Bwana, na maisha yako itaendelea. Napenda tumalizie hapo kitengo cha The Person in Focus. Tumekuwa na baraka na fahari kubwa mno kuwa na mama yetu mchungaji Janerose Khaemba kutoka Kitale. Amekuwa nasi ama tuko naye, na ndio tunamalizia kwa sababu ni lazima tuwe tunafungasha. Ila kabla tujafikia katika ile hali ya kufungasha, naomba kwamba usiondoke tafadhali, kwa sababu kunaye kaka yetu Innocent ambaye anaingia katika kitengo cha My Testimony. Ana ushuhuda mkali sana. Mungu amemtoa mbali, amemfanyia mambo makubwa sana, na leo hii yuko hapa kushuhudia yale ambayo Mungu amekwisha mtendea. Mama yetu mchungaji, napenda kushukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja kwa pamoja nasi katika ibada hii. Asante. Ya miale ya baraka. Asante. Hii ndiyo Pendo TV, furaha kwa jamii. Asante kwa kutenga muda wa kuja kwa pamoja nasi hapa. Amen. Nyimbo zako ziko YouTube? Wapi pengine? Nyimbo zangu ziko YouTube, na pia niko nasikiza. Na ukienda YouTube utafuta tu Pastor Janerose Khaemba, ama unaweza kuandika tu Pastor Sijiriba. Pastor Sijiriba. Na itakuletea nyimbo zangu zote. Pia kuna mahubiri mahala pale. Ukienda YouTube utapata namba yangu. Ukihitaji maombi nitakuombea. Lakini ukinipigia tena simu usiwe unaniuliza maswali. Mimi ni mke wa mtu, nimeolewa, niko na watoto na niko na wachuku, na hivi karibuni tunaenda kuhalalisha ndoa yetu. Kama unataka kushuhudia, kuja kwa hiyo ndoa uone vile tunakula keki, nawe pia ushiriki pamoja nasi. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu akubariki sana. Please, may God bless you so very. Yesu mwana wa mwana wa Daudi. Yesu mwana wa mwana wa Daudi. Eba yutaba muchama mwana wa Daudi. Bayutaba muchama mwana wa Daudi. Naomba niteremshe mama yetu. Ukienjoy huo wimbo tafadhali, alafu ndarudi nikimleta mama yetu. Mwana wa Daudi. Irwacha mukalira ya mwana wa Daudi.